Karibu tena wapendwa wa ndugu wasikilizaji wana shule wazuri sana. Ninawakaribisha tena katika shule yetu ambapo tunajifunza kushona vizuri. Kuna kushona na kushona vizuri. Hivyo sasa mnajua tulikata shati hii ya African lakini hatujakata mkono yake. Ndio maana sasa ninaomba tukate hiyo mkono. Wengi waliniuliza eti hawajajua kukata mkono ya shati. Mkono ya shati niliwahi wafundisha lakini mimi siwezi choka. Inafaa niendelee niwafundishe tena. Sasa hiyo shati tuliikata lakini tukabakisha mkono. Ndio hivyo sasa kitambaa ndio hii mbele zetu tunaenda gunja na kuichora na kuikata ili watu waelewe vizuri. Lakini before tuanze, fanya hapo chini kwa video yako subscribe, share, comment and like. Hivyo hivyo tuendelee na kujua hii kazi yetu. Sababu ukifanya subscribe, video yangu iketoka pale pale inakufikia bila kuitafuta tafuta. Ndio uzuri ya subscribe. Kitambaa ndio hii sasa. Tunaenda kata hiyo mikono. Mikono ya customer wetu ina urefu wa 25. Hiyo 25 ndio urefu wake ikiwa imejaa saa, ikiwa anaivaa. Hivi sasa tunaangalia kwa hii kitambaa yetu ambapo tulikata hiyo shati ingine, tuangalie kama itapatikana hiyo mikono yetu. Sasa tunagunja hivi kitambaa, tunaitengeneza, tuinyoshe vizuri, kusikwe mahali pa kujigunja gunja, tupate namna kutengeneza mkono yetu. Mkono yetu ndio hii tumegunja. Ni mara nne kama kawaida, sawa, ni mikono mbili ambayo inaradiana. Hiyo mikono mbili vile inaradiana hivi sasa tutapima. Mnajua tulishuka 8.5 hiyo kwa makwapa kwa hiyo shati yetu. Hiyo 8.5 nionyeshe tusije tuka, wakati tulikata hii upande wa mbele, mnakumbuka hapa tulipopima shoda ndizo hizi, tukashuka hapa 8.5 hapa ndo kwa makwapa. Sasa hiyo kitu umeshuka hapo na ndio kitu mnakumbuka, hiyo upande wa nyuma tukaongeza inchi tatu hapo pale pale ilibadilika kuwa inchi ngapi? 11. Hizo inchi 11 ndo zenye utaendea hapa hivi. Inchi 11 ndizo hizi. Alafu kisha jua kama inchi zako umezieneza hizo za makwapa juu, unapima kulingana na vile ulishuka na hiyo kitu uliongeza kama ni kiasi gani. Urefu wake sasa tuliona ni 25. Mnaona hapa nimepima ni 22. Hii 22 ni mkono kawaida, lakini tutaongeza after hiyo, tutaweka tatu ya nini ya hii pwanye ya shati. Aka tutakaweka aka kapwanye tutakaweka after hii, ndio sasa itaenea hiyo 25. Ndio hivi 22 ndio hii, lakini after hiyo tutaweka hii itaenea 25. Hapa sasa tutashuka tano kama kawaida na ndio tutakuja huku hivi. Mikono yetu inaenda hivi. Hapa sasa tuliona tutapima ngapi? Tutapima 5.5 sababu hapa atakuwa na inchi 4.
atavaa ine. Sasa hiyo ine tutaongeza allowance ya 1.5, tutakata 5. Ndiyo hii. Yani 5.5 ndiyo hii. Hiyo 5.5 tutaiweka ahadi. Sasa hapa tutaikutanisha na hapa kwa makwapa. Unaona mkono wetu ndio hii. Mkono wetu ndio hii, alafu tunaikata. Tunaikata. Hapa vizuri. Hiyo mkono tunaiweka hapa. Sasa kuna baki kukata hako ka chiasi, hako kapwanye kenye tutaongeza kwa hiyo mkono. Hako tumeona kama katakuwa na inchi ngapi? Inchi 3. Ndiyo hivyo sasa kale, haka kanakuwa kana double. Kanakuwa double ni kukagunja mara pili. Ndiyo hivi sasa tunakatafuta hivi. Hivi ndo kanakatwa. Kanakatwa namna hivi. Hizo inchi 3 ndizo hizi. Sasa tunaweka nusu ya kushonelea. Tunaweka inchi 3.5. Tunafanya hivi. 3.5. 3.5. Tuliona kama mkono inakuwa na 9. Yani 9 tunapasha tukate 10. Sasa tuone mikono mbili inakuwa 20. Sawa, hiyo mikono mbili yote iko. Unakata sasa hiyo. Sehemu moja mkono wetu unatengeneza hivi. Hivi sasa kwa kushona, ili tuishonelee tutaweka canvas, tutaweka gum. After gum tunatengeneza, tunaweka kwa mkono. Na mkono yetu kuikata yote na ndo hii, hakuna vingine. Hivi shati inaisha, kuna baki tu kuiweka. Kama kuna design tutaweka, mambo ya madesign nazo tutazifikia. Sababu kila nguo, mnaona kila nguo unawezi ikata, lakini utaweka design ambayo unataka. Mnaona hizo madesign, hizo maua, hizo ma mix, hizo zote nitawaonyesha. Ndio hivyo sasa, tuendelee kufuata vizuri, tuendelee kusoma vizuri. Ukiona hujasikia vizuri video, rudisha nyuma uendelee kabisa, utaisikia vizuri. Nawapenda sana. Mko wanafunzi wazuri, marafiki zangu, wandugu zangu. Hapo hapo sasa muendelee kufanya subscribe, mu share, mu like, mu comment hapo. Tuendelee na kazi yetu. Sawa sawa, nawapenda sana. Asante.